wakati nilipata mwaliko wa kuweza kukuja kufungua hii hospitali yetu, our mission hospital, nilifurahi sana, maana mara moja au mbili nimetembea kwa ile dispensary ambaye tulikuwa naye hapa ndani, na niliona kwamba ilikuwa kweli ndogo. Lakini Director Sarge akaniambia kwamba walikuwa na mpango ya kuweza kuongeza hiyo dispensary kuifanya ikuwe mission hospital. Na wakati mmoja nilikuwa napita hapa niliona kama wamefanya groundbreaking, na siku ya leo nataka niseme asante sana. Congratulations to the director Segera Mission, na wale wote washikadao ambao walisaidiana kuhakikisha kwamba hili jengo limeweza kumalizika. Nimesikia kwamba hii Mission Hospital, pengine ni Mission Hospital ambaye hawezi kupata nyingine karibu kilomita 72. Tumeambiwa juu ya kina mama ambao wanatembea kilometers ama miles mingi kukuja hapa. Wacha niseme kwamba Mungu ametubariki kuweza kukua na sehemu ama mahali kama hapa. Kawaida mama, haitakuwa vema mama apoteze maisha yake kwa kulete maisha duniani. Hiyo sio mpango ya Mungu. Governor, nilikuwa nawasa na kuwazua nikisema kwamba kama tungekuwa na mission hospitals ama dispensaries katika sehemu tofauti tofauti, maana najua kwamba hilo liko katika ofisi yako, ingekuwa vizuri sana ili tuweze kushughulikia hawa kina mama haswa na hata kina baba na wazee. Na mimi nataka tu niwahakikishie kwamba tumebarikiwa, tuko na serikali nzuri ya Daktari William Samoei Ruto. Yeye anafikiria maslahi ya watu wa Kenya, na yeye kila wakati anataka kufanya mambo mazuri kwa ajili ya watu wa Kenya. Najua kwamba tuko na hili janga la njaa. Na mimi nashukuru Mungu kwa mipango ambayo serikali imeweza kuweka haswa kuweza kuchimba mabwawa. Maana tunajua kwamba maji ni kile ambalo tunahitaji ili tuweze kukuza vyakula vyetu. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Laikipia kusema kwamba Kenya ya kesho ni Kenya ambayo Mungu ameiangazia. Hii janga la njaa ambalo tunaona leo hatutaliona miaka miwili ambayo iko mbele. Serikali imeweka kila kitu kuhakikisha kwamba yote yatakuwa vema. Tutazidi kuhakikisha kwamba tuko na mambo ya women economic empowerment, tunashirikiana na county government yetu ya Laikipia kuweza kulete masomo, mambo ya kusaidia kina mama kwa njia ya biashara. Na pia mnajua kwamba rais wetu aliweza kuzindua ile hustler fund ili vijana wetu, kina mama na wazee, waweze kupata pesa ambayo wanapata kwa bei rahisi ili waweze kufanya biashara zao. Kwa hivyo mimi ningewasihi kwamba muweze kujishughulisha na hiyo hustler fund ili muweze kuomba hizo fedha na ili muweze kufanya biashara zenu. Leo umetufungulia Mission Hospital. Hii mimi sitaki kukusumbua, ile ishara umefanya hii ingine mimi, kwa sababu sasa hii imekuwa a hospital. Itakuwa kazi yangu kama mtumishi wa Laikipia County kuhakikisha madaktari, kwa sababu hapa si sasa mambo ya nasi na clinical officer, sasa tutaleta daktari hapa kwa hii hospitali. Kwa sababu hiyo nataka kuhakikishia hayo mama wetu wa taifa. Wewe umefanya hiyo kazi, nami hapa mashinani kama mzee wa boma, nami niashie hiyo kazi nitafanya. Wamama wetu wamepoteza maisha wakilete maisha katika dunia hii. Lakini kwa leo tunaona miujiza ya Mungu na tunajua watoto wengi watazaliwa salama na kina mama wataweza kusaa salama. Leo tuko na ushuhuda kwamba Mungu ametenda kitendo katika eneo bunge letu. Na hatutakosa kushukuru. Mama wa taifa, tukiwa na mama ambaye zaidi ya yote anatuombea, haijawahi fanyika Afrika. Nafikiri Kenya ni nchi ya Mungu na ni nchi ya kipekee.